assalamu alaikum habari zenu ndugu zangu wapendwa amani ya bwana iwe juu yenu uh, leo tarehe ishirini na tano siku hii ya ijumaa ya kheri katika mwezi huu wetu wa ah uh, uh, tumesikitika sana tunasikitika sana kwa matukio ambayo kwamba yanazidi kuendelea katika mji wetu wa kenya nchi yetu ya kenya na mji wetu wa mombasa au mwambao hususan kwa jumla ndugu zangu wapendwa pasiponi kupoteza muda mwingi sana ninashindwa vipi nitaanza kuzungumza nashindwa nashindwa ndugu zanguni nianzie wapi mwenye macho aliyeambiwa lini tazama lini ndugu zanguni haki zetu tunazijua wamama wanachinjwa kila siku kila siku kila leo wanawake wanachinjwa wanawake wanapotezwa sisi tupo wapi viongozi wa dini tupo wapi viongozi wa kiislamu tuko wapi viongozi wa kikristo wako wapi viongozi wa kibaniani muko wapi jamani eh? kwa nini sote jamani hatujumuiki ikiwa viongozi wa kisiasa au viongozi wa kaunti wa wamekataa kutusaidia katika hili basi sisi viongozi wa, siya, wa, wa, wa dini viongozi wa jamii eh? na vyama mbalimbali tuunganeni jamani tufanyeni maandamano kuandamana nawaambia kila siku ni haki yako raia muhimu yawe ni maandamano ya kheri muhimu yawe ni maandamano ya amani lakini katiba haikupingi haiku wewe kuandamana haikuziwii wewe kuandamana wewe huhitaji ruhusa ya kuandamana wewe unachohitaji ni kuitaarifu uongozi ya kwamba sisi tarehe fulani tunaandamana na nyinyi viongozi wa kaunti hamwezi kukataa watu wasiandamane mukaleta vigezo va, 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 va covid kwani nyinyi mnafanya mikutano yenu kila siku kwani pale hakuna covid ndugu zanguni nilisema mimi zamani tutokeni jamani tutokeni ndugu zanguni tutokeni tukaandamane wengi mulinielewa wachache wakazuka dokta mkene anataka watoto wetu ando wakapigwe risasi ndugu zangu wapendwa kilio alianza mwenye na mtumbali naye akalia mataifa ya nje hayawezi kutuonia sisi huruma iwapo sisi wenyewe tutakuwa tumekaa kimya tumenyamaza tunatizamana tunachokifanya sisi kikubwa ni kutumia na meseji kila siku fulani kakamatwa usitoke nje usitizame dirishani usende dukani usia hizi ni meseji gani jamani tunazotumiana angalia akili zetu zilivyokuwa Tumeze, tumezembea mpaka kiakili tumezembea ndugu zanguni sisi si wakutumiana meseji kama hizi kuambiana kwa ya kwamba tusitoke majumbani sisi ni wakutumiana meseji za kupeana moyo fulani jamani keshapotea tufanyeni tuandamane tufanyeni tuandamane hizi ndio meseji tunazotaka ili wale wahalifu wanaofanya mambo kama haya wajue wajue ya kwamba watu wa mombasa hawakulala kwa sababu unapoonyesha hofu unaonyesha udhaifu unapoonyesha hofu ndani ya nafsi yako unaonyesha udhaifu ndugi zanguni na hawa maadui na majambazi wakikujua wewe ni dhaifu watazidi kuendelea kuyafanya machafu yao na ugaidi wao kwa nini hatutumia ni meseji jamani tukihimizana himahima tutokeni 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 wengine wanasema o oh, msinitumie mimi meseji za watu kupigwa kwa mapanga unazungumza nini hayaja kufika ndio maana engekuwa kwa mapanga ni mwanayo ingekuwa mwanayo ndo kapotea nini wewe ungesema nini wewe leo watu wanaambizana mimi msinitumie meseji za watu mimi nitumieni meseji kila siku jamani wako na wamwenzio ndo mji ukamea nakurushia meseji wa mwenzio kakamatwa wa mwenzio kapotea wa unasema usinitumie mimi meseji kama hizo unataka utumue meseji gani watu wanacheza lele mama ndugu zanguu ni wapendwa ndugu zanguu ni watu wa mombasa angalia ndugu zetu walamu yule kijana maskini kakamatwa watu waliokuwa wamevaa nguo, waki, wa, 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 nguo za polisi serikali mpaka leo wa hawajatuambia wale waliomkamata yule mahmud walikuwa ni polisi au walikuwa ni magaidi na wawe fahim taha uko lamu umenyamaza kimya huna moja unalolisema kijana yule mao kakamatwa na mkewe ndani ya gari na watoto mkunumbi kakamatwa na waliovaa nguo hizo walikuwa ni askari sasa serikali ni lazima watuambie yule aliyekamatwa aliokamata alo, kapelekwa wapi na kama si askari ni majambazi serikali wamefanya nini haya ndio maneno wewe fahimu tha haya ndio maneno wewe senata haya ndio maneno wewe women rep ma... usimame na mkewe yule kijana walamu haya ndio maneno wewe mbunge unatakikaniwa wasimame uyazungumza nyinyi si mnasema mnawakilisha wananchi wewe wime rep wa mombasa mtoto wa kike wa miaka kumi na tisa kenda kakatwakatwa kwa mapanga wewe wime rep wa mombasa wewe si unawakilisha wanawake wewe ni wanawake wapi unaowawakilisha wewe wime rep wa mombasa hebu nieleze pengine labda mimi sijafahamu vizuri au ni wanawake wa mwezini ndio unaowawakilisha wewe kisha kesho kutwa utakuja usimame udanganye watu wewe na kina joho wewe na kina abdusamad wewe na kina alimbogo wewe na kina mishimboko kesho kuta mutakuja musimame mudanganye watu ya kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya wananchi wananchi wapi mnawawakilisha nyinyi sijasema kwamba nyinyi ndo mliotoka mkina mkapiga watu sijasema kwamba ni nyinyi ndo mliotoka lakini vipi watu wanakatwa kwa mapanga mune, mumenyamaza kimya ndo maana ndugiza nguni nikawaambia tutokeni tuandameni tufanye maandamano jamani tukutane tononoka tutoke na kilio chetu twende hadi ofisi ya gavana yeye ndiye mwenye executive powers katika kaunti sijui pengine labda yeye hajui kama watu wa kaunti wa yake wanakatwa kwa mapanga twendeni kwa gavana tu, tukamweleze labda yeye hajui kwa sababu hainiingii mimi katika akili yangu hata siku moja wewe gavana wa kaunti ya mombasa over ove million people watu wako wakakatwa kwa mapanga wanawake wakadhalilishwa wakakatwa kwa mapanga wengine wakakatwa na maziwa halafu wewe gavana ukanyamaza kimya kisha dokta mkeni akizungumza mutasema dokta mkeni is politicizing everything mimi na politicise watu wanauawa katika kaunti unanambia mimi politicizing ndio maana nikawaambia ndugu zangu ni wapendwa niliwaambia mwanzo na nawaambia tena nchi yetu ya kenya katika mji wetu wa mombasa watu wawili hawana thamani viumbe wawili hawana thamani ndugu zangu ninawaambia kila siku kiumbe wa kwanza ni mwanamke leo maneno yangu mimeniamini kiumbe wa kwanza ni mwanamke mwanamke hana thamani mombasa mwanamke ni kiumbe cha mwisho aliokuwa thamani yake duni kabisa lakini mwanamke yule wanayemfanya kwamba hawa wanasiasa wanaomfanya kwamba hana thamani mwangalie kabla ya yakabla ya, kabla ya uchaguzi wao wanamfanya mwanamke hana thamani lakini mwaangalie kabla ya uchaguzi watambeba watamba watampa ma, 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 marinda avae watampa makanga avae watampigisha watamchezesha mabuno kabla ya uchaguzi mwangalie thamani ya mwanamke wanavyomfanya wanamcheza shere mwanamke watamsimamisha apige kelele wamsemeshe wampigishe mapilao na mabiriani kina, kina abdusamad kisha wamlipe shilingi elfu kumi kumi na elfu mmi wakati wao wamekula pesa za, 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 za CDF, 130 million tukisema ndugu zanguni mnasema lakini njo uangalie baada ya uchaguzi mwanamke huyu thamani yake anakuwa hana thamani mwanamke anakuwa hana thamani eh? wanawake wanapigwa kama hivi wanawake wanafukuzwa kwenye majumba yao na waume zao wanawake wanabeba watoto maungoni eh? wengine wanabeba ya madizi na, ma na manazi ni mwanamume gani alioweka karae nchi akauza viazi ak ak vya na mbajia ni mwanamume yupi asilimia tisini na tisa ni wanawake ndo wenye kufanya kazi ngumu leo tumefikia ahadi mpaka mwanamke anapigwa na kukatakatwa na kukatwa viongozi mumenyamaza hainiingii mimi katika akili yangu ndio maana nikawaambia pengine labda joho hajui hajui yanayotendeka kwa sababu angelikuwa anajua kwa anayejua basi johosi kiongozi wa kunyamaza kimya haimkini mtu unyamaze kimya nano kama hili kiumbe wa pili aliokuwa hana thamani ndugu zanguni ni vijana angalia vijana wetu vipi walivyo vipi serikali yetu ya kaunti ilivyowadharau vijana leo vijana wameachwa maskini wanazunguka makazi hawana wanaletewa unga pesa wanatia wao cartels mimi nawarudia tena na tena na tena lakini nikisema mutasema ampoliticizing ni mtoto gani wa kiongozi muna uliomkuta nyinyi anazunguka barabarani madenda yanamtoka nikiongozi ni mtoto gani wa kiongozi jamani anayezunguka kila unga wanaokulaunga ni watoto wetu jamani watoto wa viongozi wanazunguka na mafarari na makazima hata kazi hawana haja ya kufanya lakini nikizungumza mtasema asema sisi tushapewa shilingi elfu moja elfu mbili tumenyamaza kimya watoto wetu hununuliwa mirungi watoto wetu hununuliwa bangi vichwa vyao vikawaruka wakatiwa siasa wakawatumia watoto wetu wakapigana wenyewe kwa wenyewe wakakata na, na mapanga wenyewe kwa wenyewe nendeni kibokoni jamani mkatizani jinsi gani watoto wanavyokata na mapanga wenyewe kwa wenyewe lakini nionyeshe ni mtoto mmoja wa kiongozi wanaokata na mapanga wenyewe kwa wenyewe ndugu zanguni leo sikujia hayo leo nimekuja kwa ajili ya wanawake leo nimekuja kwa wale wanaotekwa nyara kila siku mtoto wa miaka kumi na tisa changamwe amechukuliwa amepigwa amekwenda amefia hospitali wewe mbunge wa changamwe amenyamaza kimya mpaka dakika hii hujazungumza abdusamad sharif nasir eh? watoto wangapi wamepotea wanawake wangapi wamepotea juzi juzi ndugu yake hadija ni yule kapotea siku tatu hajaonekana abdusamad umenyamaza kimya ndani ya mvita mishimboko mpaka hivi sasa tunavyozungumza dakika hii ndani ya likoni leo nimeletewa taarifa eh? wanawake watatu wamepotea wewe mishimboko kazi ni kusimama kwenye masteji ukikatisha mabuno ukituambia jehofa president nduki zangu ne majina haya hapa llaha la yugheru ybui ata yuheeru mabanfusikuin llaha la yugheru ma biqaumin hata yugheeru ma bianfusikum mume nyamaza kimya ndugi zanguni mumezembea mataifa ya nje yanawacheka mataifa ya nje yanatucheka kazi ni kukaa kutumia na meseji za jumaa karimu jumaa mubarak nyinyi kazi ni kutumia na mes za za mambo mengine ya yakijingajinga hayana maana badala ya nyinyi mukae mutumiane mes mupeane moyo himahima hima, jamani tutokeni himahima hima, jamani tutokeni saa ngapi jamani tunakutana tononoka tuendeni tukapeleke kilio chetu serikalini mimi simwambii mtu atoke panga simwambii mtu atoke akarushe mawe lakini mimi nnachokisema ni mtu atoke aulize kwa nini mama zetu na ndugu zetu wanapigwa kwa nini mama zetu wanakatwa kwa nini mama zetu wanauawa na ikiwa kwa hili mnaona nimewakosea kama wanavyosema wengine wachache ya kwamba nnawaambia watoto wetu wakapigwe na rasasi basi nisameeni ndugu zangu lakini mimi siwezi kunyamaza kimi na mimi nitazungumza na wenzangu katika dayaspora ya uk mimi nitazungumza na wenzangu tutatoka tutakwenda ubalozi wa kenya tutakwenda kupeleka kilio chetu hata kama ni watu wawili watatu tutasimama nje mlangoni tutaleta kilio chetu jamani watu wetu wanauawa na huu ujumbe naupeleka kwenu nyinyi zetu mulioko mombasa kwenu nyinyi ndugu zetu mulioko mombasa mapadri ma maimamu viongozi wa dini kushanyikeni jamani eh? unganeni jamanini mupeleke vilio vyenu watu wetu jamani wanaowawa nisameheni jamani kama nimewakosea mnotyintoi nisameheni jamani kwa leo sina mengi kwa haya machache asanteni